Asalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza keki ya chocolate nyumbani bila kutumia oven. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mtu kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili pia waweze kufaidika. Kwenye bakuli weka mayai matatu, kikombe kimoja sukari. Changanya paka mayai yaweze kuumuka na yabadilike kala yawe white kama mnavyoona kwenye video. Halafu ongeza nusu kikombe mafuta na uchanganya vizuri. Ongeza kikombe kimoja maziwa. Alafu ongeza vikombe viwili unga, kijiko kimoja vanila ya unga, vijiko viwili vidogo baking powder na vijiko viwili vikubwa cocoa powder. Changanya mpaka ichanganyike vizuri. Na kama hauna vanila ya powder, waweza kutumia ya maji. Weka mixture yako kwenye kibakuli chako cha kuokea keki ambayo umepaka siagi na unga. Alafu kwenye karai nimeweka hiyo waya, waweza pia kuweka kibakuli ama kitu chochote. Kisha nikaufinika nikauacha dakika 5 mpaka 7 ili ipate moto. Alafu fungua uweke keki yako. Alafu funika na uoke keki yako kwa muda wa dakika 45 hadi 50. Keki yetu iko tayari kama mnavyoona, na ukiweka kijiti inatoka safi. Ukiweka kijiti ikitoka na majimaji, ya maisha ya keki yako bado haijakuwa haijaiva. Weka keki yako kwa cooling rack na uache iwe baridi. Sasa ninatengeneza chocolate syrup. Naweka maji na sukari, sukari kikombe kimoja na maji kikombe kimoja. Koroga vizuri mpaka sukari yeyuke, alafu acha ichemke. Ikishaanza kuchemka, weka kijiko kimoja kidogo kahawa na uchanganye vizuri. Zima moto, kisha weka chocolate iliyoyeyushwa vijiko viwili vikubwa. Changanya vizuri na uweke kando, wacha mpaka ipoe. Kama mnavyoona hii chocolate syrup ni majimaji, tutaona tutatumia vipi baadaye. Sasa natengeneza chocolate tutapaka kwenye keki. Kwenye blender weka nusu kikombe maziwa, vijiko viwili vikubwa cocoa powder na nusu kikombe sukari. Funika blender yako na ublend mpaka kila kitu ichanganyike vizuri. Alafu weka nusu kikombe mafuta. Mwanzo weka nusu ya hiyo nusu kikombe na blend. Alafu weka nusu uliobakia na blend tena mpaka iwe nzito. Ukiweka mafuta mara moja, chocolate yako haitakuwa nzito. Kama mnavyoona imekuwa nzito na iko tayari kupakwa kwenye keki. So kama mnavyoona keki yangu ishakuwa baridi sahii. Ninakata hiyo pati ya juu ili keki yangu iwe
size moja kwa juu na chini. Naiweka kando. Alafu nakata keki yangu vipande viwili kama mnavyoona. Alafu naweka ile chocolate syrup ya majimaji niliyotengeneza. Kisha naweka chocolate ambayo nimeblend naipaka katikati. Alafu naweka keki. Alafu naweka tena chocolate syrup kisha chocolate spread kwa juu. Funika keki nzima na hiyo chocolate spread yako. Kisha kama mnavyoona mimi nina decorate na pistachio. Ukitaka waweza kudecorate na sprinkles ama chocolate vile vovote unavyopenda wewe. Ninaweka keki kwenye fridge saa moja ama mbili ili iweze kupata baridi, alafu ndo nina serve. I hope mumependa hii recipe ya keki na mtajaribu. Ni keki tamu sana na watoto pia watafurahia. Asante kwa kuangalia video yangu. Kama umependa hii video, usisahau kusubscribe channel yangu na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako. Bye.